Tahadhari hii inatolewa na mkuu wa wilaya ya Siha Dr. Chazi Mlingwa wakati wa maadhimisho ya siku ya upandaji miti nchini, ambapo anashiriki na wakazi wa eneo la Kikuletwa katika kijiji cha Chemka na chuo cha ufundi Arusha ambacho kimetoa miti hiyo, na pia kushiriki katika zoezi la upandaji miti katika eneo linalozunguka mradi huo wa Kikuletwa. Mradi huu wa Kikuletwa ambao unatekelezwa na serikali ya Tanzania kupitia chuo cha ufundi Arusha kwa kushirikiana na serikali ya Norway, ustawi wake unahitaji mazingira yaliyotunzwa ili kuhifadhi maji, ambapo Dr. Mlingwa anawakumbusha wakazi wa kijiji hicho kutunza vyanzo vya maji katika eneo hilo na kuhifadhi mazingira ya maeneo yote yanayozunguka eneo la mradi huo. Huwezi ukapata umeme kutokana na maji kama maji hayawezi kudakwa. Yanadakwa na miti. Na chanzo kikubwa cha kudaka maji hayo ni msitu wa mlima Kilimanjaro. Lakini lazima msitu wa mlima Kilimanjaro uunganishwe na ekolojia zaidi ya ule msitu wa mlima Kilimanjaro kwenye maeneo tunayoishi, kwenye maeneo kama haya. Dr. Eric Mgaya ni naibu mkuu wa chuo cha ufundi Arusha, anasema utekelezaji wa mradi huo uko katika hatua nzuri, na kuwakumbusha wakazi wa eneo hilo kutojihusisha na shughuli za kibinadamu karibu na eneo la mradi huo ambazo zitachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu mazingira na vyanzo vya maji katika eneo la mradi. Mimi natoa wito kwa jamii yote inayozunguka sasa kituo cha Kikuletwa kutunza miti iliyopanda na kuendelea kupanda miti mingine, kuendelea kutunza vyanzo vya maji. Na pili, haya maji yakiongezeka, ajira kwa watoto wetu watapatikana kwa sababu maji yatakuwa mengi na mitambo ya umeme kama hivi inavyotaka kufufuliwa. Eneo la Kikuletwa lina jumla ya vyanzo asili vya maji 19, ambapo jumla ya miti maalumu 1000 imepandwa katika eneo hilo, shabaha ikiwa ni kulinda vyanzo hivyo kutotoweka kama ambavyo imetoweka katika maeneo mengine nchini. Jamila Omar, Channel 10, Hai, Kilimanjaro.